Mtazamaji, kulingana na Jeremia Nyaga kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba Mlima Kenya sasa watapata rais tena baada ya miaka 19. Kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, Jeremia Nyaga anasema kwamba the 6th president atakuwa wa kutoka Western na hawezi kutoka Mlima Kenya kwa sababu Raila Odinga rais William. Kwa hivyo mwaka wa 2032 rais William Samoei Ruto akimaliza tamu yake ya pili, basi watakuwa mtu kutoka Western na sio naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kulingana na Nyaga anasema kwamba kutoka Mlima Kenya wanjitayarishe kupata rais tena baada ya miaka 19, na hiyo ni kama mtu ambaye atachaguliwa kutoka Western atachagua running mate kutoka Mlima Kenya, na kama atachagua kutoka Mlima Kenya basi wajitayarishe kukaa sana bila kupata kiti cha rais. Lakini mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, unaona mkono maneno ambayo Nyaga anayasema ama unaona tu ni maneno yake ambayo anasema mwaka 2032 Rigathi Gachagua atapewa nafasi na rais wa Samoei Ruto kama vile walivyoagiza.